Hii ndiyo maana halisi ya tabasamu la uongo. Hadithi yetu inaanzia ghorofa ya 14, jengo la benki Posta, saa 2 kamili asubuhi. Leo ni siku ya kwanza ya mkurugenzi mtendaji mpya. Bodi imemnunua kutoka Dubai. Wanasema ni jini wa tech. Majina yake yanaitwa Dennis Mshana. Jina hilo linaumwa kichwani kwa Azizi, mmoja kati ya wafanyakazi katika benki hiyo. Je, unafahamu ni kwa nini Azizi baada ya kusikia jina la Dennis Mshana alichanganyikiwa? Kama ndo mara ya kwanza umetizama video hii, subscribe channel hii, like, comment na kushare. Pia usisahau kuwasha kialama cha kengele ili kupata video nyingi kama hizi zenye kufundisha, kuelimisha na kufurahisha pia. Tuendelee. Miaka 6 iliyopita, chuo kikuu, Azizi na Dennis walikuwa wababeshaji wawili chumba kimoja. Azizi ambaye alikuwa ni mtoto wa kitajiri na Dennis alikuwa ni mtoto wa mama ntilie tu. Azizi alikuwa akitumia laptop chuoni na Dennis alikuwa akitumia daftari tu. Azizi alimsaidia kwa kiasi chake Dennis. Alimpa nguo, alimpa chakula, lakini kwa msaada wake wote huo hakuacha kumdhalilisha Dennis. Siku moja alimwambia, "Sisi matajiri tunazaliwa na akili Dennis, nyinyi maskini mnaiga tu." Kwa kuwa Dennis hakuwa mtu wa makandokando, alicheka tu. Ila akampa neno moja na kumwambia, "Siku moja nitakukumbusha hayo maneno yako Azizi." Kwa kuwa Azizi alikuwa ni mtu maisha mazuri, hakuchukulia maanani kauli ile. Siku moja ambayo ilikuwa ni siku ya mwisho chuoni, Dennis alikuja kumuomba Azizi shilingi 100,000 kwa kuwa mama yake alikuwa akiumwa hospitalini amelazwa. Azizi alikuwa na kama kiasi cha 400,000 mfukoni. Alimtazama Dennis akamcheka sana, akamwambia, "Kama mama yako anataka kufa, mwache afe tu. Mimi sio mashine ya ATM ya kufadhili maskini. Nenda kauze figo zako kama unaweza." Dennis hakujibu, alitabasamu kwa uchungu, akaondoka kwa hasira, na hiyo ndio ilikuwa mara yao ya mwisho kuonana. Hiyo ndio story fupi ya miaka ya nyuma kati ya Dennis na Azizi. Leo hii sasa, Azizi anasimama mbele ya mlango wa ofisi ya mkurugenzi mtendaji, ambapo mlangoni pameandikwa Dennis Mshana. Jina hili analikumbuka fika kabisa. Anagonga mlango. Tik tik. Anakaribishwa. "Karibu." Sauti ile tuli ya mtu aliyeteseka na kupona. Azizi anafungua mlango. Kwenye chumba ambacho ndio ofisi ya Dennis Mshana, pameonekana kuna meza kubwa ya mbao. Nyuma yake amekaa mtu mwenye suti ya kijivu, kifua kipana, ndevu zimenyolewa vizuri. Anamtazama Azizi. Ya, ni yeye, Dennis. Lakini sio Dennis wa chuo. Huyu ana macho ya simba aliyewahi kufungwa. Kimya cha sekunde 3. Kisha Dennis anasimama, anazunguka meza, anakuja hadi mbele ya Azizi, anamnyoshia mkono. "Habari za asubuhi ndugu Azizi." Sauti yake ni laini ya heshima. "Karibu ofisini kwangu." Na kisha anatabasamu. Tabasamu lile la siku ile chuoni, lile alilotabasamu baada ya Azizi kumwambia akauze figo. Lakini sasa tabasamu hilo lina maneno, lina pesa, lina mamlaka pia. Mkono wa Azizi unaganda hewani, jasho linamtoka. Dennis anaendelea kutabasamu. "Nimefurahi kuonana tena Azizi. Bodi imeniambia wewe ni miongoni mwa wafanyakazi wazuri sana hapa. Natumaini tutafanya kazi vizuri." Anasisitiza neno vizuri. Azizi anameza mate. Anatikisa mkono wa Dennis, baridi, ngumu kama chuma. "Ni heshima kubwa bosi." "Bosi?" Dennis anacheka. Kicheko kifupi. "Sisi tulikuwa ndugu chuo kikuu. Niite Dennis tu sawa?"